Watu wa Nairobi, katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa. Tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku. Nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. You are useless. Ni pumbafu kabisa. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tajenga soko ya ghorofa 7 pale Kae Chonjo. Joburg aka Johannesburg. You want to be there before? Hata wewe huwezi kuona unadanganywa. Una maana wewe ni binadamu ya mavi ya kuku. Get out right here, man. Shit, I'm saying. Tumekubaliana watu wetu. Mutaamuka mapema kufukuza Kasongo. Saa ngapi? No. Hata saa 11. Hii kijana akamatwe hii. Hata saa 11. Wewe kama msileta mchezo. Kasongo hawezi kukujwa saa 11. Hii ni mtu mbaya. Saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku, mkuwe mumeamuka. Harambe! Watu wa Nairobi walikuja kuniona hapa. Wafanyabiashara, viongozi wa hapa Gikomba walinitembelea hapa. Mimi nikawaeleza katika mpango yetu ya kupanga masoko Kenya, hatutaki kusahau Nairobi. Wakaniambia wenyewe ya kwamba tunataka soko yetu ya Gikomba kwa sababu ni soko kubwa ya kitaifa. Tunataka rais utusaidie kuja kujenga hiyo soko. Wakaniambia history ya Gikomba ni history ya mahali ya matope, sewage inapitia hapo, inachomeka kila siku na matatizo yake. So wakaniambia please. Nikaketi chini na hawa hapa in this same field, na mimi nikawaahidi Gikomba mimi nitajenga vile ninajenga masoko ingine katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na hiyo soko sasa inaendelea. Msikuwe na wasiwasi. Hapo unajua kuna watu wanataka kuleta siasa. Kusema sijui iko siasa, ati kuna watu wanafurushwa, ati kuna ukabila. Mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnataka kutuletea ukabila, pelekeni ukabila yenu mbali. Wachana na wafanyabiashara wa Gikomba. Mimi niko na mpango na wao. Na wao wenyewe wamesema jana ya kwamba wanakubaliana na serikali soko ya Gikomba ijengwe. Ni mnanielewa? Na soko ya Gikomba hakuna serikali imefikiria soko ya Gikomba. Ni mahali wale traders wa pale kukinyesha wanavaa gambut kwa sababu pale ni matope. Sewage inaenda kwao. Wafanyabiashara wanunuzi wao hawakuji. Shida kubwa. But I am promising them. Mimi nimewaeleza hiyo Gikomba nitaibadilisha iwe soko ya kisasa na watafanya biashara mahali pazuri. Awamu ya kwanza ni ile tunajenga ambaye tumeanza jana. Linear market yenye itabeba wafanyabiashara karibu 5,000. Nimeweka pale milioni 800. Nimeweka tena bilioni 3 ingine
alafu nitawajengea sasa soko ya shilingi bilioni 5 hapo hapo Gikomba. We are going to transform Gikomba into a national trading hub ya wafanyabiashara. Hakutakuwa na sewage, hakutakuwa na matope. Tutajenga soko ya ghorofa 7 pale, kae chonjo. Kwani nyinyi mnafikiri Singapore imekaa namna gani? Mnafikiri iko sewage na matope? Nyinyi mnanielewa? And the traders themselves, they have an agreement with me. Forget about petty politicians looking for cheap publicity. The traders themselves. Chairman mwenyewe wa Gikomba jana alizungumza. Akasema sisi tulikubaliana na serikali tujenge Gikomba. Wacha kutuingiza kwa mambo ya ukabila, wacha kutuingiza kwa mambo ya siasa, tunataka soko yetu ijengwe. For the first time, there is a government that is thinking about ordinary citizens. There is a government that is thinking about Gikomba in a way of investing money. Pale tunaweka na huyu Alice yuko hapa. And I have given him clear instructions. Tumechora vizuri. Iko soko chonjo pale. Tutajenga soko hapo watu watashangaa. Yes. We are very serious people bwana. Sisi hapana watu rejareja ya kuongea siasa ndogo ndogo ya fitina na ujinga. We don't have that time. Sisi tunaelewana? Tunaelewana? Oh. Nilikuwa nasikia mmoja jana anasema unajua rais anapiga wafanyabiashara vita, sijui nini wa kabila fulani. Wewe mtu ya ukabila, peleka ukabila yako mbali. Mimi niko na mpango na wafanyabiashara wa Gikomba. Na tunawafanyia vile tulikubaliana na wao. Nyinyi mnanielewa? And I am very clear. Mimi huyu Alice waziri, PS wangu bwana